What is your sex? Sex? Wife. Mambo poa lakini? Niko fresh. Unaka mjanja mjanja? Eh. Uko na miaka mingapi sasa hii? Kijana mdogo, 20 miaka. Years. 20 years, eh? Eh? Oh, 20 years. Uko 20 years hii. Mm. So ungelizaliwa kama 19 years ago, sasa ungekuwa na miaka mingapi? Kwa sababu umesema sasa uko 20 years. So ungezaliwa 19 years ago, ukifanya hesabu haraka haraka, ungekuwa na miaka mingapi? Ungekuwa na 1 year. 19 years ago. E, na sasa uko 20 si ndio? Eh. Ungekuwa na miaka mingapi? As 1 year obvious. 1 year? Eh, ungekuwa na 1 year. Piga hesabu vizuri, sikuwa na kishiri bro. 19 years ago. Eh. Na niko 20. Na sasa uko 20 years. Eh. Ungekuwa na miaka mingapi? 1 year. Umebaki kwa 1 year? Eh. Fikiria mara mbili. Hiyo 1 year tu, hiyo ni 1 year. Usiseme nimekuonea. Ah, ni 1 year. 1 year. For sure. For sure. Ndugu yangu. 19 years ago. Eh. Na sasa niko 20. Eh. Eh. Eh, zilivyo. Si ni 1 year. Ni 1 year? Eh, nilikuwa na 1 year. Sure right. You don't know. Nitaje veins hizi ambazo uko nazo kwenye mwili wako. Veins. Ya kwanza? Veins. Yeah. Mm, veins. Randomly tu. Najua ziko nyingi lakini nitaje tu ine. Veins. Yeah, ya kwanza? Eh, veins, veins. Zili mdomo, mkono na miguu na mapua na masikio. Favorite radiologist ambao unawajua wawili. Hapa nimeisha hapa miaka mingi. Kwanza 2020 msicheke sana. What is wrong with you? 2021 nisaidie mashi hapa. Mashi counselor akakufa. Na mimi nilikuwa naye kusimama. Na mimi nasimama menengai wote hapa MCA. Munisaidie kule zenyu. Alipata shukutwa nafanya hapo toasti kwangu nikakameka county. Kweli una maana gani? Una maana wewe. Ni binadamu ya mavi ya kuku. Nasimama kusimama. What is your agenda? My agenda ni kusaidia wananchi. Tazete wananchi, mniambie shida zenu mkija kwa ofisi yangu, sitawaacha bure. Mtakaa smart. Sitaki kuongwa, mnakaa smart. MCA. MCA, menengai wote. Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu. What is your agenda? Mm-hmm. What is your agenda? Agenda yaje bwana. Agenda. Agenda yako ni gani? Agenda yangu. Agenda yangu ni kung'ang'ana tu. Na tushughuli kidogo kidogo ya kikazi tu. Yes, yes. Kwa hivyo wewe kwa siku unapiga kama agenda kama ngapi hivi? Ah, kwa siku unachapa tu agenda kama moja hivi mbili. Agenda moja mbili. Mm. Agenda yako favorite ni gani? Mm. Agenda yako favorite ni gani? Agenda yangu. Ai. Kubeba mawe. Kubeba mawe. Yeah. Ikitokea kubeba mawe unapiga agenda. Kabisa. Okay, isipotokea? Kutulia tu. Natulia una chill tu ngoje kesho. Kabisa. Lakini agenda yako favorite kubeba mawe. Kabisa. Ha. Unafikiria ni reason gani kabisa ambayo huwa inafanya power banks nyingi zinakataza clients wao mikopo? Labda hujafikisha kiwango yenye inahitajika. Mm-hmm. So ndio posa uwezi pewa hizo pesa. Okay. Yeah. Wewe ungeshaurije hizi power banks zote ambazo ziko na tabia labda ya kukataza clients wao mikopo. Anastahili wanampea hata kama akona pesa kidogo huko, wanampea kiwango juu kidogo kama akona, for example tuseme kama akona 10,000, wampea 10,015 itamsaidia pahali popote. Kuliko kumnyima kabisa. Kuliko kumnyima ya. Iseta Aziga, I will bury you alive. Kuna hizi power banks ambazo zina tabia ya kukataza watu mikopo. Mtu anaweza kuwa ameenda pale achukue mkopo pate mtaji kidogo akafanya biashara. Lakini akifika pale zile power banks zinamkataza. Wewe kama Mkenya mwananchi, uko na ushauri gani kwa hizi power banks zote ambazo ziko na tabia ya kukataza wananchi wazalendo mikopo? Zungumza sasa kama Mkenya. Mm-hmm. Sasa yeah. Inafaa wasikatashe juu sasa unajua usijua venye kuko na usijua venye uko, si ndio? Nenyewe unaweza kuko uko chini. Uko vibaya. Ni umetarajia, si ndio? Sasa inafaa tu wanatuhurumia tu watupatie. At least tujinite nayo kidogo. Yeah, yeah. Tusikae tena kanja sana. Bruh. Who be you? You the talk behind my house for this house this side. Who be you? Unajua radiologist yupi ambaye ni famous sana Kenya? So, yule favorite wako ni nani?
Favorite. Ambaye usiku aishi lazima fungulie radio pale namsikilize. Favorite radiologist nani? Wako. Wa pale kwa radio. Yeah. Andrew Mike sijui nani yule. Mike Sonko yule. Mike Matesi. Mike Matesi. Anafanya kazi radio gani? Radio Jambo. Oh, Radio Jambo. Huyo ndio favorite radiologist nampenda kabisa. Okay, I swear to God, I don't tire for you. What is that? Favorite radiologist wako ni yupi? Kenya. Wachana na international. Kenya ni yupi? Yes, radio nani? Radiologist. Yani siku waishi, kabla kufungulia radio na umusikilize. Yani unampenda tu vibe yake, nini show zake. Yeah. Radiologist mkali kabisa ambaye unamkubali Kenya nani? Caleb Koyo. Caleb Koyo. Yeah. Anafanya media house gani? Anafanya radio yetu. Radio yetu. Yeah. Ndio radiologist ambaye unamind unampenda kabisa. Bruh. Mano here of us with this matter. Mano here. Favorite radiologist wako kabisa ambaye unampenda kabisa. Yani siku waishi kabla kufungulia radio na kumsikiliza nani? Mbuzi na Lion. Take. Hey. Wao ndio unawapenda kabisa. Eh. Hey. Wanafanya kazi kwenye radio gani? Radio Maisha. Radio Maisha. Somebody that went to school. Radiologist wanafanya kazi wapi? Kwa radio. What favorite radiologist wako Kenya ni upi? Gideon Agost. Gideon Agost, eh? Yeah. Hao ndio ma radiologist unawapenda kabisa. Kabisa. Radiologist nani? Kiswahili. Anka. Radiologist wawili ambao unawapenda kabisa. Number 1 Caleb Koyo. Number 2 William Tuva. William Tuva. Yeah. So William Tuva ni radiologist ambao unampenda kabisa. Kabisa. Kwa nini? Tuva anafanya kazi kwenye radio gani? Citizen. Citizen. Mbao mseto. Yeye ndio favorite radiologist. Na wa pili ukasema nani? Caleb Koyo. Caleb Koyo. Who is a radiologist? Maybe mi kwa understanding yangu. Yeah. Yule mtu anafanya kazi kwa radio. Kwa radio. Ndio pale ukaingiza radio ni Koyo na Tuva. Ndio hiyo sasa. Nitajie tu radiologist wa wili ambao unawapenda kabisa Kenya. Yaani siku aishi kama hujawasikiliza. Radiologist wa wili Kenya ambao unawapenda. Driami. Trimenami wale. Dante Frank Wale ni ma radiologist unawapenda. This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus. Wewe unapenda radiologist mgani? Kenya tu. Kenya tu. Tuanze na Kenya. Kenya. Yeah. Gatonye. Gatonye ni wa media house gani? Kameme. Kenya tuko mwaka 2024, si ndio? Ethiopia wako mwaka ngapi sasa? Wako mwaka gani? 2024. Ethiopia kule. 2024. Wanakuwa nyuma kule na sisi ama wanakuwa mbele yetu? Sisi tuko nao. Tuko nao bumper to bumper. Yeah. Kwa hivyo Ethiopia pia wako mwaka gani? 2024. Kenya tuko mwaka 2024. Mm-hmm. Ethiopia wako mwaka gani sasa hivi? The same kwa sababu tuko Afrika sisi wote. Kenya tuko 2024, si ndio? Mm. Sasa Ethiopia wako mwaka gani kule? 2017. Mm. Kwa hivyo Ethiopia wako nyuma na sisi ama mbele na sisi? Wako nyuma, sisi tuko mbele. Wako nyuma na miaka mingapi? Sasa hizi? Ni miaka ngapi? Miaka 8. What? Kenya wao tumeacha Ethiopia na miaka mingapi? Wanakuwa nyuma yetu na miaka mingapi? Miwili. Miwili. Yeah. So Ethiopia size wako mwaka gani? 2022. Ethiopia wako mwaka gani sasa? Kenya tuko 2024. Ethiopia size wako mwaka gani? I think 2014. 2014. Yeah. That is my son. He gets blimbly or something. Kenya tuko 2024. Ethiopia wao wana celebrate new year yao mwezi gani? This month September. Wana celebrate September. So Ethiopia size wako mwaka gani? Siwezi jua. Lakini I guess wako 2024. I guess wako wako 2023. Kwa sit down. Kenya tuko mwaka 2024, si ndio? Ndio hiyo. Hivi Ethiopia wako mwaka gani? Siwezi leo hapo. Unless 1920 huko. Wako 1920. Wana celebrate Christmas yao mwezi gani? New Year. Wanavuka mwaka wa mwezi gani? Maybe ni kwa Kenya tu December. December. Yeah. Hey! Kenya tuko 2024, si ndio? Ndivyo. Ethiopia wanakuwa nyuma yetu na miaka mingapi? 2. So Ethiopia sasa hizi wako mwaka gani? 2022. Kanda, decrease your heart. Give me, decrease your heart. Reading number 1, read aloud.
Reading. Number one? What? Soma ili neno limeandikwa hapa, number one. Soma. Onomatopole. Atala. Mwini msae. Soma tena. Onomatopole. Aya, soma number two basi. Now serious. Now we're serious. Chansi. Nisome kwa sauti. Number one. Onomatopia. Eti? Onomatopia. Number two. Nauses. Yeah? Nauses. Reading. Soma number one. Onomatopei. Eti? Onomatopei. Number two. Nauseous. Yeah? Nauseous. Reading. Number one. Onomatopia. Yeah? Onomatopia. Aya, reading aloud. Number one. Onopotopatei. Yeah? Onomatopai. Pai. Number two. Nasuesi. Yeah? Nausues. Now? Nausues. Nausue? Nausues.